Bien-aimé, leo nuku mbele yenu ndio naleta ko témoignage ya bunene bwa Mungu bule ananitendea maisha. Amen. Jumi kujua hapa pa ministère la gloire, mimi sikupajua mfuraha hapana, nilikuwa njo magonjwa. Magonjwa yalianziaka Kolwezi. Magonjwa. Bantu wale tulikuwa nao wanasema hapana. Frère, wende mbele kwa hospital bakufue mbele ma examen général. Peut-être uyue kile kinakuteswa mwangu ni kinini. Nikabamba courage, Mungu ananisaidia, mimi nenda kwa hospital, bananifanya ma examen général, banasema no ni matashi kumbavu isha kwanza, donc ni tuberculose. Nikekalaka pale nikamuuliza daktari, hapa tunaweza kufanya je? Anasema no, hii tuberculose kama una respecte madawa utapona, kama tena urespecte utakufa. Na c'est ça va, kumbe munipatie madawa nyanze kumbe. Mimi na consommer madawa pendant 3 mois, baniambia no ni kiri ya 6 mois. Mimi na consommer madawa pendant 3 mois, siku moja busubuhi, mimi natoka hivi nje kwenda disulager, nasikia kikozi kia nguvu mwilini. Mimi na tose hivi na crasher vidamu pa damu. Nase Mungu nakunywa madawa tena hii damu itatokea pa nini? Mimi kalaka mimi na raisonner mimi nasema hapana. Hii jo hivi mtu anakufa kwa msali rudie kwetu nikakufia hata kwetu. Mimi toka wako Kolwezi mimi nakuwa huko Mbumbashi, mimi nafikia kwa grand sœur wangu nikalapa kwa Mungu atoka salongo hapa. Nikufika pale mimi namuexpliquer, anasema jo vile asema kwa msa inalomba wende kunini kwa hospital. Kufika kule kwa hospital kule bana adresse ku maternité Katuba. Mimi nafika kule kwa maternité Katuba, mimi nafika kule no il faut banini banifoma examen tena tuweka ni reshit banyanze dawa tena. Kule kwa maternité banyambia seno il faut ukwe na nini na mkanda transfer kwa ile hospital ukuyaka. Mimi nangaria mimi nasi hata il faut nirudie tena Kolwezi nende nikabebele mkanda. Mimi mkurudia Kolwezi ule petit frère wangu ndio balinitunzia hapa mafishi yake ya kukaji. Petit frère naye anafua kukaji hapo anakimbia kule kwa hospital kwa mafishi yake bena mtafuta naye na bibi yake na watoto. Mimi naangalia mimi nashindo fika hapo. Mimi narudia tena mimi nasema hii si ni lufu sasa hii. Babo frère yangu ananiambia hapana. Tuanze kwenda na kanisa yetu. Kule kanisa Mungu anafahamu miracle. Mimi nasema Jovile asema Nasa mimi mambo ya makanisa ile mishibiwezake bwana. Nasema hapana twende mbele. Mimi kala mimi na raisonner mimi nasema sasa hivi inaweza kuwa vya kweli twende. Tunafika première fois tunaingia na mkanisa c'était jeudi. Mkuingia jeudi mkanisa tunaomba, tunaweza kuwa bantu bena naomba mtu mwingine kumpembeni na shombelo yake msirie. Sasa vile mimi niko yake ni shida. Mimi kala aombe msirie. Mimi shina tu akore na ile mambo mimi kwa nako. Tunatoka hivi kufika na bo frère wangu nyumba, mimi namuuliza mse prophet wenu mwenyewe ni waje? Sasa shughuli alikuwa hivi sasa mimi shichike. Sasa uichike je mimi sasa mimi shichike lwangu juu tunaona ba prophet anabamba mtu anaanguka anafanya hivi ma evenement mo hivi sasa ule ndio paka vile anekalaka mimi sasa achana na ile mambo bofu. Mimi nikala ti anzo raisonner sasa hii ni kufa leo ni kufa kesho tellement douleur inapita. Paka bo frère wangu ananiambia sema hivi kwa hapa mimi nilikuwa malari na mimi shikwanze kuchikiaka. Wanze kufanya hivi kama tunaenda mtukiende lendi utenda kwa profeta atakurecevoir umwambie bila unashikia. Mimi na se Jovile asema na mimi nikala mimi kritika kama na saba yule profeta wao na waseria. Jovile sijua nini sasa ngari kitrogène et puis ile mambo muna sema ile témoignage a mérité. C'est ça va twende. Et très jeune. Lendi tunakuwa naye tunafika huko. Acha frère, takata tori bala na manacha tu mandevu ya mingi nyaza konela sankambwa hapo. Wafika lendi, bo frère wangu alitosha 1000 francs nipatia se ondo kauze eau de vie. Mimi nakuwa ile premier jour mimi nauza eau de vie. Mimi nakuwa seno prophète ni recevoir mimi nakatalaka mimi natoka mimi. Ti deuxième semaine John kikalaka mimi sata. Hii eau de vie mimi nikunwa pendant 3 jours. Vile mimi naanza tosha makrasha ya damu haitoke tena. Ni phénomène kani. Kunakalaka oncle wetu mmoja anakalaka na hospital pa 3e espace pale. Mimi ndaka pale mse oncle sasa hivi mimi na arrêter dawa. Mimi nizikuaje sasa hapana kwa sababu ananyanyikia ka papier. Sasa uende kwa hospital mmoja sasa vile wanakatala ku recevoir kwa hospital bena alomba pa transfer. Uende bakupatie nini madawa nini hapa tuberculose ma rifampicin. Ananyanyikia ka papier mimi nenda mimi nabeba de plaquettes.
Mimi naanza paka mimi naikunwa, mimi nakunwa au devi. Nise nakachika mimi namwambia beau frère mais c'est tamu itoke tena. Ase wewe miranzo kuonesha uranzo bisha mimi nasema kumbi ile ndimi tenda mbele profeta ni recevoir ni muexpliquer calcul yangu ile miri kuyi. Tunakuya lendile misha kukala pale pakichi. Mimi kala mimi nasema hapa ndio nenda profeta phone muexpliquer vile malari ilianza hivi na hivi bantu bena pita. Mimi sasa nipite nianze kuexpliquer malari maana mwa profeta anasema hapa hivi mimi nakuona wewe hauna malari. Mimi bananyonyesha ni esprit ya blocage na nini na problème ya mariage. Ase hivi ile miri kuya ni bingine, mais vile bananiexpliquer tena ni bingine. Kumbe mimi nisikufuache. Mara mwa profeta ananiambia hapana, wewe ndio fais jeune ya 3 jours ukuye lundi ukuye jeudi nikombe. Mire ndaka mimi na respecter mimi na fais jeune. Pale mimi narudia profeta ananiombe. Lundi tena nyingine ananiambia hapana, wewe ndio kafuata tena jeune ya 3 jours tena. Mimi nikala mimi sasa hii mambo profeta aliniambia ya esprit ya blocage na nini problème ya mariage. Ça fait deuxième fois baliniambia kayo tena. Hata kumbi profeta anaweza kuwa vya kweli. Haizwa ya kweli. Gloire au Seigneur. Mimi narudia profeta ananiombea tena. Mimi nikala mimi naanza kuna paka au devi, ashikuniombea yake mambo ya malari, ashikuniombea yake nini? Naanza kuna paka au devi. Shikumwa mimi namwambia beau frère mimi nasema hapana, benzangu wananiita kukashi kule tunatumikaka, ke twende tukatumike nao. Mimi hivi naanza disantiri sasa bia mimi kwa tu siri ke mimi napona. Beau frère ananiambia hapana, afa uende kama nini ukamsinyalete na profeta. Nafika na muombea profeta mimi hapana. Mimi nafika voyager ba kipengu bale mimi natumikana nabo bananiita. Profeta anasema uende ukatumike ushikwe na boka hakuna kintu. Ile sasa mimi nafika kukulwezi kule. Benjangu bale bote turachanaka nabo barinyonaka mwile tamiri kuya. Banangara sata di una recupereko. Na sata ni profeta mimi nyende kuna hospitali kule. Paka hivi mimi nenda njoo mirusaka ima nini braselemu. Nase paka hivi ni unaenda na Mungu vya kweli na mimi nilimchikia. Na kule hospitali wapata ni bamba kwa yule makaya ule petini byake. Nafika kwa hospitali hivi ule daktari wangu ananishanga wewe mashuko mingi haonekani. Nasa hata mimi kwa nishoti déplacer kidogo. Mimi napeleka ma test yangu ile mimi napeleka kama ma examen ba forma kesha sasa hata hauna tena na kintu. Nasa jo vile asema mimi shichike. Mimi narudia mimi naambia wenzangu mimi nasishikia resultat vile ritoko. Basi ni bia bongo pale vile nakuexpliquer vile utashangaa après moi unakufa. Basi jo vile asema mimi narudia. Mimi naenda tena pour la deuxième fois. Wananiambia c'est hapana. Daktari ananiambia c'est hapana, félicitations hauna tena na nini? Na kintu malari ishofa nini? Isha kuisha, mais conseil gratuit ushikunwe tena ushifute tena. Mimi hivi niko hapa kama mtu unafuta hata kumpembeni yangu ndio unashikia mbaya. Hata ule nakunwa ndio unashikia mbaya. Kurufike mimi dire trouver hata mkunja benzangu, mimi naanza na kuba conseiller yako. Tu mimi nasema hapana, mimi namuita pa beau frère wangu nasishikia mambo na nini? Bananiambia kwa hospitali. Ndio beau frère wangu ananiambia sema wewe fanya nguvu kwa fanya nini? Utemwanye mimi nasema mimi tashikia haya mkunja bantu tebitamweje. Jo nikakuya yake ismen iripita. Mimi nafika pake hivi petite sœur wangu ananiita nikala mungenya sasa mkubwa unikala mashiko mingi sana de pour faire divorce na bibi yako awafa nini au unikala pa bumbalaka ifo nini uko wewe mkanisa ulikuwa divorcé pale nilikwambia sema problème ya mariage ilikuwa ni bia kweli nilikuwa ni bia kweli mimi nikala mimi nasema jo vile asema mimi nasema safa kuna problème mimi nakuya dimanche lundi mimi na napeleka dim mimi namuonesha na profeti mzee profeti hapa mimi napata fiancé hivi ni unaenda muhii kursu ni unaenda mnyombe kwa Mungu anisaidie kwa nilete nini niko nilete doto profeti anasema hapana toka magoti nikombe profeti ananyombea mimi natoka mimi nenda nafa ini semaine mimi narudia mkurudia hivi ya kweli Mungu anisaidie anapata na maguta ya doto donc leo magharibi mimi acha mbele twende pole pole sikia Dieu des cas impossibles pale nilikwambia kabisa semani nilikwambia nini sasa sema prends courage unonyuliza sana unatumika kazi gani mimi sasa natumika kazi ya maibwe nilikwambia utapata nini mnaniambia sema hapana wewe nini uza sel sacré ubebe sel sacré pale mnatumikia kavanze kazi utupe sel sacré pale wanze kazi actuellement paka vile mrinyambia kama mimi wewe sel sacré mimi natupa mimi naanza kazi na entourage ya benzangu bote vile tutumika na bole kazi bari féliciter banasema hapana hii kazi tunatumika wewe benye hii kazi wewe unalawa mais aba comprendre kile mimi rufanyaka mimi sikuoneshaki ufahamu secret ndio ilikuwa ni secret yangu kulikuwa rafiki yangu mwe hivi jo mimi muoneshaka juu na yeye alinyulizaka sasa hivi unapona kumbe unaingia mkanisa kani yeye nikala kote ya Megastore mimi naambia sasa mimi nikalaka ministère la gloire jo mle mimi ningiaka hii dimanche passé tulikuwa naye hapa alishimama
ukote ya bakeni. Ndio mimi msinyale mse unaona nini vile arinyona pale mimi naomba, mimi natupa ile seli sacré. Anyulize sasa unafanya nini mimi nasata. Mimi naomba tu mimi natupa seli sacré, mselo vile mimi nini? Mimi msinyale profeta wangu vile arinyonesha. Sasa jo vile asema sasa ile saa naona gaji na shanje gaji na kwa ya bia anyulize sasa ana ile seli sacré utupa mimi sasa mimi shiwe na mie. Sengine Antuka Mungu asifiwe sana. Huyu Mungu amaga impossible ni Mungu munene. Paka maombi kiloko profeta nitombeake saa ya Kongo. Mimi na prove ke ya bia kweli juu inanikonfirm maisha yangu. Sasa ya bongo. Ndio mimi naanza kuitutaka. Donc hapa una makuta ya mari hapa. Ndio magharibi ya leo. Uenda koa leo. C'est possible. Reçois l'onction au nom de Jésus-Christ. Amen, je reçois.